Na hii ni baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo kusimamisha kuapishwa kwa Kananu. Kananu alitarajiwa kuapishwa hapo kesho baada ya uamuzi wa mahakama ya rufaa kutarajia kuchapisha notisi ya kuapishwa kwake hii leo. David Kasembeli anatuanzishia taarifa kuu jioni hii. Mahakama kuu imesimamisha mipango kumuapisha kaimu gavana wa Nairobi Anne Kananu kama gavana rasmi wa kaunti ya Nairobi. Hii ilikuwa baada ya gavana zamani Mike Sonko kukimbilia katika mahakama ya upeo akisema kuwa alikuwa karibu kunyang'anywa kiti chake kinyume na katiba. Jaji Mohamed Ibrahim alisimamisha mipango ya kumuapisha kaimu gavana Anne Kananu kwa muda wa wiki mbili ili kumruhusu Sonko kuitetea kesi yake mbele ya koti hiyo. Ikumbukwe kuwa gavana wa zamani Mike Sonko ambaye alishtakiwa mwaka jana amekimbilia katika mahakama hiyo ya upeo baada ya mahakama ya rufaa kukataa ombi lake la kumzuia Kananu kuchukua ofisi hiyo. Ijumaa iliyopita mahakama ya rufaa ilisafisha njia kwa Kananu kuapishwa kama gavana wa kaunti hii ya Nairobi baada ya majaji kutoa uamuzi kwamba ombi la Sonko la kusimamisha mchakato huo halikutimiza kizingiti cha kupewa agizo hilo. David Kasembeli, Lookup TV, Nairobi.